ne wa Keino. Kwenda. Chidwe. Wagirwo ni umere ndwitagwo kwenda akwira atiriri umere witagwo nyina wa Kipchoge. No ranga the nyina wa Keino ki. He? Uraiga nyina wa Keino ithe ti akwira no ko yua sani etego Kipchoge Keino usitumie jina Keino hapa kwa hii ofisi yako. Wasererwo ne tha siga na isiro kawira wasererwo todo umako wanye kawina koma we stupid secretary niyo kaje ta wanye acha niyo kaje ta wanye acha ndakuria tiriri to wasererwo ni guka wira umako wanye wagite odo wako jira uraje ta wanye ni Asha bosi, dasherero wanye. Ate washerero wanye. Dasherero wanye. Jamwele ya ikuwele, enyi tani tae kuma gong rodi. Eka rekeli yako? Wanye. No, mothe, idu atumia, tuaneta kutuwa shiamashitoko? Wanye. Tuduko ukudu kutini inegende. Kogu atumia le, tuprifa yako? Wanye. Na ido shio the jega, onere atumia tuadhi idhoko. Tudhia woshigurako? Wanye. Tudhiaga wanye. O, orami ni wanye, Rud. Eni, nona tumia ya tumana ole. Ye, jamu ine ole. Marake joria, wake ino. Wakinya wafishire. Ye. Waima kwe wanye wadhi wa, kwe wake ino. Nema joria. Atene, tabotia gorie te, tabotia gorie secretary. Hefa gira huzia. Asha. Oga soko kaima kwe wanye. Oga dikwe wa Keino. Wanye. Ethe twajira wega wacererwo wanye Rud. Je. Na ni uru muno njoke ngure gikuyu ni kiuru muno. Ungitiga kiugo kimwe thini wa gikuyu. Unafaa kumaliza statement. Watu akuga wacererwo ndakuria wacererwo ku. Tiga kunjira wanye. Ritwa riu tiriega. Tondu umenye ritwa riu tiriega thini wa gikuyu. Ni wagirwo ni kuga ndakuria wacererwo ku. Ukaiga ndacererwo wanye Rud. Nwahita, ati ukagajiraga wacereroko? Wanye Rud. Wanye Rud. Nuri gwajira da kuria wacereroko ujira wanye, dikuona wanye ni kunumora numa. He? Eh? Kole boss, dikuwe uko understand yoguo. Ati atumia asio gina umwe kakate. Atumia asio le, tuwe gira kibadhi le. Ona ni mara ajuria kumana dhuda. Maka ajuria wake ino, na ule ikinya ofishi. Ate wake ino? Eee, mara ajuria wake ino, na ule ikinya ofishi. Leo ni ingeto ima kwe wanye, to ingira kwe wake ino. Akinye ofisi. Tuma wanye. No ni ede wake ino le, ni mara ajulia. Wake ino, ni uga akinye ofisi. Leo ni inge keino ke ima nakona tina uwe. Hena fagyura guzie mwile tuyo. Hena fagyura guzie sekretari. Rosine loro neke wago, wabereli ya na wanye, leo ni ingewe wake ino. Boss. He? Etika hega kwa kare ya kanene geta wake ino. Waliga neruo ni nyumete ruruka ruria ingeta kuria kwa ruruka rwa Kipchoge Keino ria hanyuka o umete kwa Kipchoge Keino yo muthuri muthuri waku eh na nikio kihigia kwa kiambere gitagwo Keino na nikio ni njitagwo wa Keino o kore yo hikite muthuri guo aimete kuria kwa Kipchoge Keino ria wenyeraga eni uhanyuka tu wenyeraga ore we o ruko ko kiabutu gaka wenyeraga kwa nyumuga uhanyukaga Leo ko ule, uhikieta kwa Kipchoge. Eni. Leo mwana waku eta kwa... Keino. Ni nani gage etuwa wa Keino. Yua sani eta kwa Keino. Eni, my first son, very handsome boy, eta kwa Keino. O, mudhulu wako imetelu nako ukare jini na kule ya kile ya. Aya menye raga. Eone, ama hanyuka hati kwenye raga. Ugeete kira yua sani eto wa Keino. We moge kuyo, uhikieta kwa. Akire reto ya naku nego kira ya mwana eto kwa mudhuli bosi. Otire reto areke mungiri na muthuri mungicenji. Ama woman very submissive. Mwana wako eta Keino na ni geto wa Keino. Riu muthi wa Keino ri akwama ku jamu ni wanye. Na nikio dashereru. Wa Keino akwama jamu ni wanye. Ndio. Na gikoyore mu statement imwe ri
nitukore tutigaye kuhuthira we wetagwo nyina wa Keino tondu yua sana yetagwo Kipchoge Keino iratumia acio maregane na ritwa riu na kiama gwetaga nyina wa Kipchoge tondu riu magwetaga nyina wa Keino he ta imagine musemanio thiete kana kanitho thiete kana kuria kungi uthiete ugatuikaga uretwo nyina wa Keino ona matire kagie matinje ta nyina wa Keino majitaga wa Keino and I am very proud nimetugo miurugu ehe mere atiriri atumia acio kiama kiu kienye na kiama gwetaga nyina wa Kipchoge mwanyita kana uko nimekwenda kuongerera ri magwetaga nyina wa Kipchoge Keino mwanyita no ruko gwetaga wa Keino ri niyo ni tabia baya ha so okuga ni wanyerod ni kuko kwena aja jamii Nikio waserero. Nikio dasherero. Nidea kwele tuto na mushemani. Mushemani osho to umale. Kwekora ajamu ini. Iki ya tere ili. Tono waserero wanyino. Kile yale. Tono waserero wanye udi ili. Kili utawira anjina wake ino. Utawira. Edelea na kazi. Na project yu ni umenye ni etere ilu. Sawa sawa. Ido uitoto li alema hanyukaga. Gumi hanyuke. Ido iguwa jita kwa wake ino. Gumi hanyuke. Bale ya anine yako hanyuka. Okay. Gikoyo giaka kule ki statementi wega. Watu wanaona wewe uko na goma. Adome kuna tawe na goma. Nyono wega kura. Tawari ni yeda akura rogu dona nwa kafagi uko useti. Wega kura. Ojo gore tiyo uma kuka uga wanye. But unafaa kusema ni wanyero. Huh? Kama ni nyina wa Keino, unafaa kusema nijitago nyina wa Kipchoge Keino. Na wamanyo na Kenyatta ni yale kakaona lieto wa ringu. Mzee Jomo Kenyatta, lelea Kipchoge Keino ahotana mahenya. Kenyatta we mwenye, mzee Jomo Kenyatta alikuwa na kata hiyo jina. Alikuwa nasema ni Kipchoge. Kipchoge was the winner in the Radan Marathon. Kenyatta onake nĩarekaga kuga Mr. Keino was the winner in the Radan Marathon. Because anajua sisi wa Kikuyu, Keino ni jina baya. No, leo nane kwa Keino ni jina. Hata kama uliolewa huko, Keino ni jina baya. Na uwabie bwana yako hivyo. Nejue mudhulu wa kudoe, none wega amenye. Keino ni jina baya kwa Kikuyu. Kwa Kikuyu. Ene wa Keino. Kwenda. Chidwe. Wagiruo ni umere duetaguo kwenda kwira atiriri. Umere wetaguo nyina wa Kipchoge. No uraiga adhe nyina wa Keino ki. He? Uraiga nyina wa Keino ki. Ithiti ya kwira onoko yuwa sani yetaguo Kipchoge Keino. Usitumie jina Keino hapa kwa hii ofisi yako. Mwanyita. Waragiria ma kwira ni nyina wa Keino. Ukaragiria na kuhuja. Mimi sitaki kusikia Keino hapa. Mwanyita. No sariye mudhuri uke ti utwikaga wa hikyo ni Kipchoge Keino wetagwo nyina wa Keino huko. Ha? Iyo ni tabia baya.